nina taarifa ya M-Pesa na taarifa ya transaction ya biashara ambayo imekuwa inafanyika kwa kutumia M-Pesa inayomhusisha mtu anayeitwa Joseph Rwezahura. Joseph Rwezahura ni mshtakiwa namba 2 katika kesi ya ugaidi inayomkabili Wilfred Lwakatare. Sasa zote hizi ni taarifa za fedha alizopokea, fedha alizopokea au kutoa katika kutumia simu yake huyu bwana Ludovic, jina lingine anaitwa Ludovic. Sasa kitu muhimu kabisa ambacho nataka kuwaelezeni leo ni kwamba mtakumbuka hii kesi ya Lwakatare inatuhumu kwamba huyu Joseph Rwezahura Ludovic alifanya mkutano wa kigaidi na kula njama za kufanya makosa ya kigaidi na kufanya uhamasishaji wa ugaidi na bwana Lwakatare tarehe 29 Desemba mwaka jana. Tarehe 29 Desemba mwaka jana. Sasa hizi taarifa za M-Pesa za simu ya bwana Ludovic zinaonyesha kwamba tarehe 14 mwezi Januari mwaka huu, tarehe 14 mwezi Januari mwaka huu, majira ya saa 11 na dakika 47, huyu bwana Ludovic alipokea shilingi 50,000, shilingi 50,000 kutoka kwa mtu anaitwa Mwigulu Nchemba mwenye simu namba 0756008888. Wiki kama 2 hivi baada ya Ludovic kufanya mkutano wa kigaidi na kula njama za kigaidi, na mkurugenzi wetu wa ulinzi na usalama alipokea 50,000 kutoka naibu katibu mkuu wa CCM Mwigulu Nchemba. Mtakumbuka vile vile kwamba tarehe 29 Desemba, siku moja baada ya mkutano huo wa kigaidi, mkutano wa kigaidi ulifanyika tarehe 28. Tarehe 29 Mwigulu Nchemba alitangaza kwenye Star TV, kwenye kipindi cha asubuhi cha Star TV, kwamba ana mkanda wa video unaoonyesha Chadema wakipanga njama za mauaji. Na alitangaza hivyo tena kwenye kipindi kingine cha Star TV tarehe 2 Januari. Wiki 2 baadaye, huyu bwana Mwigulu Nchemba akamtumia Ludovic shilingi 50,000 kwenye M-Pesa kwa kutumia namba yake mwenye. Hii namba ya Mwigulu Nchemba iko hata kwenye kitabu cha simu za wabunge ambacho nafikiri ni hata mkifuatilia bungeni mtakipata. Mwigulu Nchemba, naibu katibu mkuu wa CCM, ana biashara gani na mtuhumiwa wa ugaidi Joseph Ludovic Rwezahura? Ana biashara gani? Ana mahusiano gani? Mtakumbuka siku ya tarehe 28 tulishazungumza kwenye vyombo vya habari. Tarehe 28 saa 5 na dakika 59, wakati Ludovic akiwa nyumbani kwa Lwakatare wakifanya mkutano wa ugaidi, wakila njama za ugaidi, wakihamasisha ugaidi, saa 5 na dakika 59 Ludovic alimpigia simu Mwigulu Nchemba kwenye namba ya simu hii. Sasa watu wenye akili wataunganisha haya matukio. Tarehe 28 Ludovic amekula njama za ugaidi na Lwakatare. Tarehe 28 hiyo wakati akiendelea na mkutano wa kigaidi, akampigia simu naibu katibu mkuu wa CCM. Kesho yake
naibu katibu mkuu wa CCM akatangazia dunia kwamba Chadema wanafanya njama za kigaidi. Baada ya siku 3 naibu katibu wa CCM akarudia hizo tuhuma kwamba ana mkanda wa video unaonyesha Chadema ni kila njama za kigaidi. Wiki 2 baadaye naibu katibu mkuu wa CCM akamtumia fedha huyu Yuda Iskariote anayeitwa Joseph Ludovick Rwezaura ili amuuze Wilfred Lwakatare wapate kesi ya ugaidi dhidi ya mkurugenzi wa Chadema. Baada ya kufunguliwa mashtaka huu mwezi uliopita na kunyimwa dhamana, tunafahamu jeshi la polisi wakisaidiana na usalama wa taifa walimtoa Ludovick magereza. Mahakama iliamuru arudishwe magerezani, wakamtoa. Tulipopata hizo taarifa kwamba Ludovick hayuko gerezani, tukaanza kutoa hizi taarifa kwenye mitandao ya kijamii. Jeshi la polisi wakamrudisha gerezani, halafu wakakimbia haraka wakaenda kuomba ridhaa sasa ya hakimu ili wamchukue Ludovick kihalali. Wakapewa siku 2. Na hakimu ambaye alisema hatafanya jambo lolote kuhusiana na kesi hii mpaka tarehe 3 mwezi wa 4. Lakini inaelekea kuna mambo mengi ambayo yamekuwa yanafanyika yanayomhusu huyu Joseph Ludovick Rwezaura. Kwa kuna njama kubwa, fabrication ya ushahidi, kutengeneza ushahidi wa uongo ili ionekane kwamba mkurugenzi wa usalama wa Chadema anajihusisha na ugaidi. Na kama mkurugenzi wa ulinzi na usalama wa Chadema anajihusisha na mambo ya kigaidi, maana yake chama anachokitumikia ni chama cha kigaidi. Na kwa mujibu wa sheria yetu ya vyama vya siasa, chama kinachojishughulisha na matumizi ya nguvu na ugaidi hakipaswi kusajiliwa. Hicho ndicho kinachotafutwa. Hicho ndicho kinachotafutwa na juhudi yote hii ya inayohusisha usalama wa taifa, jeshi la polisi na kadhalika. Nilitaka tuzungumze haya masuala kwa sababu kamati kuu imeyajadili kwa kirefu jana, na kamati kuu imesema kwamba tutahakikisha hizi njama tunazitoa hadharani na tutahakikisha kwamba Wilfred Lwakatare anapata msaada wote wa kisheria anaostahili. Chadema haitaruhusu Wilfred Lwakatare afungwe kwa kesi ya kutunga kama hii. Tutatumia uwezo wote tulionao wa kisheria wa kuhakikisha kwamba hizi njama zinashindikana. Na kama nilivyosema, na vile vile Watanzania wana haki ya kujua njama ambazo zinatungwa ili kuiangamiza Chadema. Nawashukuruni sana, nitafurahi kujibu maswali yenu.